I'm super. Hey, mambo. Sauli samaje unafika? Eh, yeah, unini uharakisha manzee, usikae sana juu. Yote nimekubalia tukeki hapa. Eh, yeah, kuja tujibambe. Najua mzae alikuwa amekamko wangu. Alikuwa ametoka ocha. Eh, yeah, juu nini? Kuna job alikuwa amekamuku ya nini? Ya mjengo. Oh, kuna venye nilikuwa nimemwacha kwa nyumba. So, na alikuwa tokia ende job. So juu anaweza tokea anytime. So, wewe uharakishe tu tufanye ma 1 2 z hapo tumalize. Sawa. Hai. Sema kimeumana. Kwani uko na job? Oh, nilipigiwa simu. Nikaambiwa kazi imesimamishwa kwanza. Tutaanza next week. Next week mbona sasa? Kuna barua ya kanjo inagojewa hivyo kazi ianze. Barua nini? Singerudi ushago basi. Aha, hapana, ushago siwezi rudi. Uko nikirudi nitapoteza hiyo kazi. Unajua watu wamejazana hivi, watu wenye wanataka hiyo kazi. Eh? Hapana. Acha nigojee. Ujua kibati ya mtu. Wenda hapo ndipo nitasaidikia. Na wewe uone hivyo. Mimi hata sidhani kuna kazi ulikuwa umekuja huku. Ah, hapana, usiongee hivyo. Ujaona vitu zangu za kazi hapa? Eh? Hii ni hapa leo hii. Hii hapa. Naona hii. Na hii guruma. Kupiga kurasa. Na hii. Na hii buti. Hapo niambia ati uone kama nimekuja kazi huku. Hisi ati nimekuja huku kwa kuishi. Hapana. Nuni. Wacha ni ukai hiyo wiki moja, kazi ianze, alafu sasa, itatoka. Aibu kwanza leta keki moja hapo, unajua niko jaa sana, kutoka asubuhi sijakula kitu. Najua nimeshinda tu hapa nimekojia simu, nimepigiwa simu saa 8. Nilikuwa nadhani nitaenda. Leta keki moja. Ai, keki nini? Keki huwezi shiba, wacha nitakupikia ugali. Hii huwezi shiba hii. Ngoja nitakupikia ugali. Ah, pika na uharakishe, niko njaa sana. Kabla nipike si ufike pale senta kiasi ama utoke nje ndivyo nioshe nyumba. Hey! Tu. Hii nyumba inaoshango. Si useme unataka kunifukuza. Hai. Mbona nikufukuze na wewe ni mzazi wangu? Ah, mimi siwezi fanya hivyo. Eh, kinaku. Hai. Sasa itabidi nikupea pesa uende kwa kule kwa hoteli. Niache huku nikiosha nyumba. Hapana. Mimi sipendi chakula ya hoteli. Nitajipikia kama una haja na mimi. Pika nayo uwezi nikiwa hapa. Hiyo ni kama kukuonyesha. Mbogo. Kwani usikii kitu huku? Umenyamazia na niwaambie nikiongea. Ah, eh, Mbogo hapo hapa. Mbogo hapo hapa anasema ninyamaze. Sawa, usiwe nipigia tena. Eh, hapana usiende. Nipigia na nimeenda. Shika teki. Okay. Yeah. How do you unanunulia kama keki? Yeah? Okay. Niende kwa hoteli, nitoke nje, uoshe nyumba. What?